Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Kula. Jamani, usafiri siku ya kwenda Mkuranga ni ibada la asiri, basi itakuwa shatiri Kariakoo na hapa Temeke pale Ekatiria wakina kuyogole, basi viko mbili tu, shatiri Kariakoo na pale Kwakwarue Kariakoo. بعد صلاة العصر تركت من الدعم.